Nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Natumai uko mzima na Bwana amekulinda. Karibu sana katika kipindi chetu cha The Voice of Hope. Jina langu ni mchungaji Sami Njau na nakukaribisha tuweze kubarikiwa katika series ambayo nimekuwa nikizungumza juu yake kuhusu ndoto na kuhusu maono. Na tuko bado katika neno ambalo tulilisoma in the book of Job chapter 33 verse 14 to 16 ambalo linasema kwamba for God may speak in one way or in another, yet man does not perceive it, in a dream, in a vision of the night, when deep sleep falls upon men while slumbering on their beds, then he opens their ears, the ears of men, and seal their instruction. Ni ya kwamba Mungu anazungumza pamoja nasi wakati ambapo tumelala na wakati ambapo tunaona ndoto na wakati tunapoona maono. Bado niko katika neno hilo kwamba sio kila ndoto ambayo uliota ni ndoto, lakini ndoto zingine Mungu anazungumza kuhusu your destiny, ama Mungu anazungumza kuhusu maisha yako ya hapo baadaye. Lakini ikiwa utaweza kuelewa kile ambacho ulichokiota ama kile ambacho Mungu aliweza kukuonyesha. Nataka niendelee na ninaweza kutaja mambo kadhaa ambayo yanawafanya watu wasizifanyie ndoto zao kazi. Reasons why people fail to work on their dreams. Ni kwa nini watu wanakosa kuzifanyisha ndoto zao kazi? Jambo la kwanza ningesema ni fear. Fear causes people not to work on their dreams. You fear about the future. Unaogopa itafanyika nini sasa nikianza kufanya jambo ambalo linaonekana ni kama la mtu ambaye amepagawa. Kwa sababu ndoto wakati mwingine inakuwa ni kama mtu ambaye hayuko normal. Unaweza kuzungumza mambo ambayo watu wanakutazama, watu wanakusikiliza, wanaona huyo mtu achana na yeye, huyo mtu hako katika line, ama huyo mtu amepagawa. Kwa sababu ndoto unaweza kuwa unazungumza mambo makubwa na wakati huo mahali ambapo uko watu wakikutazama wanaona ni kama mtu ambaye hafai. Kwa hivyo uoga unaweza kukuzuia kuweza kuifanyisha ndoto yako kazi. Kwa sababu kama tutakavyoendelea kuona, diposa uweze kuingia katika ndoto yako, kuna wakati ambapo inakubidi uwe na ile boldness. Kuna wakati ambapo inabidi, kwa sababu wewe ndio ulisikia sauti, wewe ndio uliona maono. Na wengine hawakuona, wengine hawakusikia. Kwa hivyo wakati mwingine itakuwa ni vigumu sana kuweza kuwasawishi watu kile ambacho unakiona ama kile ambacho kiko katika mawazo yako. Na wakati ambapo mtu anajaribu kueleza unaona ni kama kwamba haueleweki, na kwa hivyo uoga unaweza kuzuia mtu kuweza kufika mahali ambapo Mungu alitaka ufike. Na ni vizuri kuelewa ya kwamba katika Biblia kumetajwa mara 365 times. It is repeated in the Bible, do not fear. It is repeated in the Bible, do not fear, for 365 times. Na hii ni kumaanisha in every day when you wake up in the morning, there is a word for you that is telling you, do not fear. So one of the reasons why people fail to work on their dreams, it is because of fear. People fear about the future expectation. Na mtu mmoja alijaribu kueleza uoga ni nini, akasema ya kwamba fear, aliandika acronym of the word fear, and he said that fear is false expectations appearing real. It is false expectations that are appearing to be real. So I want to tell you today ya kwamba Mungu atusaidie ya kwamba tuweze kuondoa uoga. Uoga ni silaha moja ambayo shetani anaitumia. Kuna watu ambao wanasikia wanaweza kuwa waibaji, kuna watu ambao wanasikia kuna huduma ndani ya mioyo yao ambazo wanaweza kuzitekeleza, lakini mtu anaogopa, anasema sasa nikianza halafu nishindwe kufaulu, watu watafanya nini? Watu watasema nini kunihusu? Si watu watanichekelea? Kwa hivyo, one of the reasons why people fail to work on their dreams is because of fear. Another thing that causes people not to work on their dreams is because of laziness. Kwa sababu kufanyia ndoto kazi silo jambo rahisi,
kuna mambo ambayo Mungu anakuonyesha, na mambo ambayo anakuonyesha yanahitaji kufanyiwa kazi, yanahitaji ya kwamba usiwe tu ni kulala unalala, na isiwe tu ni kukaa unakaa ukigojea mambo ya kuje. Mambo huja kwa sababu yanasababishwa kuja. Na kwa hivyo kuna mambo ambayo Mungu anaweza kuwa amekuonyesha katika maisha yako ya siku za baadaye, lakini sasa hii laziness ama kutaka kutotaka kubadilisha, people like the status quo, unataka tu ukae ukiwa hali umetosheka. Kuna watu ambao Mungu alizungumzia katika maandiko, akasema waliitwa Moabu, akasema Moabu hajamiminwa kutoka ujanani mwake. Moab has not been poured from his youth, ya kwamba hajamiminwa kutoka kutoka ujanani mwake. Na neno la Mungu linasema kwamba ile radha ambayo alikuwa nayo bado ni ile ya zamani. Na hii inaweza kusababisha ya kwamba kwa sababu ya hiyo laziness, kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya kutotaka kuchoka, kwa sababu ya kutotaka kufanya mambo ambayo yanakulazimisha kutoka from your comfort zone, hiyo ni kumaanisha ya kwamba unaweza kukwama kutekeleza ndoto yako. Hiyo ni mojawapo ya sababu ambazo zinakuzuia uweze kutekeleza ndoto yako. Jambo la tatu ambalo linatuzuia, another reason that people fail to work on their dreams is because of ignorance. Ignorance ni kitu muhimu sana. Hata katika sheria zetu za Kenya zinasema ignorance has no defense. Kuna mambo ambayo labda unaweza kuwa haujui, lakini yameandikwa katika sheria. Kuna mambo ambayo yamewekwa katika sheria, wewe haujui, na kwa hivyo unaweza kufikiria kwamba kwa sababu haujui ya kwamba ukienda pale utaweza kusamehewa kwa sababu haujui. Lakini kile ambacho ninasema ni ya kwamba ignorance ni kitu ambacho kinaweza kuzuia ama kinaweza kukwamisha ndoto yako. Kwa hivyo ikiwa ikiwa utayari uko na ndoto na ni lazima uifanyie hiyo ndoto kazi, ni vizuri kutafuta maarifa, ni vizuri kutafuta skill, ni vizuri kufanya personal development. Ikiwa kwa mfano wewe ni fundi wa ambao ni seremara ambaye anatengeneza vitu za mbao. Vitu za mbao siku hizi zinaenda zikibadilika. Ikiwa wewe ni tailor unashona manguo, hata fashions zinaenda zikibadilika. Ikiwa wewe ni mwanamuziki, hata muziki pia unaenda ukibadilika. Kwa hivyo hata technology inaenda ikibadilika. Na hivyo ni kumaanisha ya kwamba ikiwa utakuwa na ignorance, utakwama kwa lile jambo la kitambo. Kwa mfano, wakati ambapo tulipokuwa wachanga katika kiroho, tulikuwa tunapingana sana na mambo ya drum set. Tulipingana na mambo ya gitaa. Mimi niliokoka zamani, wakati ambapo watu walikuwa wakisema, na hawa walikuwa ni viongozi wetu, wanasema mukileta drum set kanisani, mukileta ile gitaa kanisani, ni kuchukua dunia unaingiza katika kanisa. Na walikuwa na wanazungumza, na tunasikia kweli wamezungumza, kwa sababu hatungetaka kuchukua dunia na kuiweka katika kuingiza katika kanisa. Kwa hivyo tulikwama na ile drum yetu ya zamani ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa gozi ya ng'ombe. Hiyo ndio tulikuwa tunaitumia kila wakati. Lakini siku ya leo, kila kanisa ukiingia liko na keyboard, liko na vyombo za muziki. Na wale ambao walikwama kwa ile ya zamani, utaona ya kwamba wamechelewa. Kuna mambo ambayo wamekwama kwa sababu yake. Kwa hivyo hata teknolojia inaenda ikibadilika, na wakati ambapo mambo yanabadilika, kile ambacho hakibadiliki dunia hii ni neno la Bwana peke yake. Neno la Bwana peke yake ndilo linabaki kuwa limesimama wakati wote, lakini mambo mengine yote yanabadilika. Kwa hivyo it is important to update ourselves. Ni kama vile labda unaweza kuwa na simu ambayo haijakuwa updated kwa mambo mengi. Unakwama na ile, kwa mfano siku ya leo, zile simu ambazo zilitokea kitambo. Kuna simu zingine zilikuwa zinatoshana na chupa ya maji. Ukibebana na hiyo simu ilikuwa ni kubwa, lakini wakati huo ilikuwa inapendeza. Lakini siku hizi unaona technology imeendelea kukuja, na kwa hivyo lazima tuendelee kujiupdate. Kwa hivyo ikiwa utafanyisha maono yako kazi, ni lazima ile hali ya ignorance uweze kuiondoa. Kwa maneno mengine, tafuta kujua, tafuta maarifa, tafuta kuweza kujua sasa dunia imefika wapi katika mambo ya teknolojia, na uweze kujifahamisha, na ukijifahamisha utaweza
kusonga mbele na kuifanyia ndoto yako kazi. Jambo la nne ambalo linafanya watu wasiweze kufanyia ndoto yao kazi ni misinformation. Yani wanapewa information ambayo ni mbaya. Wanapatiwa information ambayo ama unasikiliza information ambayo haiwezi ikakusaidia. Kuna information ambazo haziwezi zikakusaidia. Lakini kile ambacho nataka niseme ni ya kwamba tafuta information iliyo ya kweli, tafuta information ambayo itakusaidia kufanyisha ndoto zako kazi. Kuna mtu ambaye unaweza kuenda kwake na ukimwambia ile ndoto ambayo uko nayo, lakini kwa sababu hana hiyo ndoto anakuambia wachana na hii, fanya hii. Lakini kuna kile ambacho unakisikia ndani ya moyo wako ya kwamba unaweza unakifanya. Kwa hivyo kile ambacho nataka niseme ni ya kwamba tafuta information ambayo ni ya kweli, tafuta information ambayo itakusaidia, kwa sababu sio kila information inaweza ikakusaidia. Lakini tafuta information ambayo itakusaidia na uifanyie kazi, na hiyo itakusaidia kufanyia ndoto yako kazi. Kwa hivyo Bwana kusaidie, kwa sababu kila ndoto ni lazima ifanyiwe kazi. Usikwame ya kwamba uliota ndoto ama ulipata maono na sasa ukakwamia pale. Lazima kila maono ambayo uliyapata uweze kuyafanyia kazi. Bwana kubariki na Bwana kutende mema. Tukutane siku ya kesho wakati na saa kama ya sasa, na hili neno litaendelea.